Ukulima ni fani ambayo inahitaji umakinifu wa hali ya juu ili kuleta mapato zaidi. Siri ya Mbegu ni kipindi kinachoangazia mbinu ambazo wapanzi wa mimea hutumia ili kupata mazao kemkem. Hapa tunaangazia wale waliobobea katika fani hii, huku wakifafanua mbinu maalum za mbegu wanazozipanda. Iwe ni ukuzaji wa mboga, miti ya matunda, maua au miche yote ile. Kwa majina naitwa Alex Kimandi. Nimetoka Mboni. Mimi ni mpandaji wa maua kawasukali. Tuko na aina mingi za miti, matunda, maua. Niko na aina kadhaa ya miti nataka niwaonyeshe. Hii mti inaitangwa bottom brush ya white. Inakuanga nzuri ukipanda mahali kuna pumbi, kama kwa barabara ama kwa broadside ya mbele juu ya pumbi. Umuhimu wa hii mti, saa ile umepanda karibu na tuseme barabara ama kwa wale wamenunua broadside kwa main, ni mzuri upande juu inazuia pumbi na upepo. Uzuri wa hii mti, ukipanda kwa mboma ama upande kwa barabara, mizizi yake kwanza, kitu ya kwanza sio mbaya, huwezi haribu nyumba. Kitu ya pili, hairefuki sana, kwa hivyo hata mbato ni mti mzuri ya kivuli. Siri ya hii mti, ukipanda sio lazima upande sikishikana sana, unaweza uipea distance kama ya mita 3 ama 4 kulingana na plot yako pile iko. Alafu hii mti haikuli space kubwa, inatumia tu space kidogo. Namba yangu ni 0720 99 98 98. Ukinipigia hiyo namba utanipata na nikwambie vile tutawasiliana kuhusu miti. Siri ya Mbegu, tunaleta ufunuo kwa mkulima ili kujua kweli halisi kuhusu mbegu mbalimbali ili kujistawisha. Siri ya Mbegu, tambua siri, unawili.